tena Bachuba Online TV. Nipende kuwashukuru subscriber au watazamaji wetu wanaofuatilia Bachubas Online TV kutoka ndani ya nchi, na nje ya nchi. Tunaona wafuatiliaji mko vizuri, mnafuatilia. Sasa leo ni mwendelezo wa project ambayo tulishaonyesha, project Bachuba project, ambapo tuna mifugo, tuna kuku, tuna ng'ombe, tuna mifugo mbalimbali. Sasa tunafikiri tutaendelea kuongeza mifugo mingi zaidi na zaidi, kwa sababu lengo la hii project ni kuzalisha ajira kwa vijana wa Tanzania, vijana ambao tuko mtaani kama hivi. Sasa leo tunakuja kuwaonyesha sehemu ambayo tunaandaa shamba, ambayo tunaandaa kwa ajili ya kilimo, na tutafanya kilimo cha mahindi, kwa sababu nafikiri mahindi itakuwa ni zao rahisi kwa chakula kwa hii mifugo ambayo tumeanza nayo. Kwa hiyo ukiachilia mbali swala la kununua chakula, tumeona sasa kwa nini tusilime sisi kama sisi vijana, tulichukue eneo kama hili ambalo unaliona, tumeamua tulime mahindi. Kwa hapa tupo kwenye hatua za mwanzo kwenye kufanya maandalizi ya kuandaa shamba, na huu ndio muda mwafaka kabisa. Kwa hiyo ningependa tu kuwashukuru nyinyi watazamaji wetu, vijana wenzetu, kutumia fursa kama hizi, kwa sababu hakuna namna nyingine zaidi ya kutumia fursa maeneo tuliokuepo, kwa sababu na maeneo tunavyoona yapo makubwa mengi. Kwa hiyo tumeamua kuanza hivyo kama sisi vijana, na niwashukuru sana nyinyi wapenzi watazamaji na vijana wenzangu, muendelee kufuatilia Bachuba project, kwa sababu mtajifunza mambo mengi sana sana sana. Nashukuru. Habari zenu watazamaji wa Bachuba Online TV. Ni furaha yangu tena kuwa nanyi tena katika siku ya leo. Kama ambavyo wazungumzaji wenzangu wamezungumza, sisi ni vijana ambao tumeamua kujiajiri kwa staili hii. Katika video zetu za mwanzo tulishasema kwamba unajua sisi vijana mara nyingi wengi tumekuwa tukiwa tunaamini kwamba kufanikiwa lazima uwe labda umeajiriwa au umepata kazi katika kampuni fulani. Kumbe kulingana mazingira tuliopo, unaweza kujitengenezea na wewe kazi na ukapata kazi ambayo hiyo kazi kazalisha kazi nyingine. Kama ulivyoona kwamba tulianza na project yetu ya ufugaji, lakini hiyo project yetu ya ufugaji sasa imezalisha kazi nyingine, kwamba hao wanyama na kuku na bata tulionao wanahitaji chakula. Sasa chakula tunapata wapi? Je, tuendelee kusubiria chakula kinachotoka China na hii COVID kinachelewa, au tuingie wenyewe shambani tuzalishe chakula ambacho kikibaki tutauza kwa watu wengine, wafugaji wenzetu, tutapata pesa, na bado chakula hiki tutakipata kwa bei nafuu, kwa sababu tunalima sisi wenyewe na mifugo yetu itaenda vizuri. Hivyo basi, wapenzi watazamaji na vijana wenzangu, hasa vijana wa Kiafrika, tuondoe ile dhana ya kutegemea zaidi wazungu, kwamba kila kitu kizuri lazima wazungu watusapoti, lazima tuwe tunaita nini, wanaita donors. Hapana. Sasa wakati umefika kusema sisi haya maeneo tulionayo yanatutosha kuwa fursa tosha kwa kwetu sisi vijana. Vijana tujiingize katika kilimo, sio kilimo tu, biashara. Wale ambao wana elimu ya mambo ya engineer, ya mambo ya kilimo, waje wachukue maeneo au wachukue fursa kama hizi, wasaidie. Sisi hapa tunalima, mimi sio mtaalamu wa kilimo, lakini nategemea nitampata kijana ambaye atakuwa ni mtaalamu wa kilimo atanisaidia hapa. Tayari tutakuwa tushamtengenezea ajira. Tutampata kijana mtaalamu labda wa mifugo. Tayari tutakuwa tushamtengenezea ajira. Kwa hiyo yote hii tunajaribu kutengeneza ajira kwetu sisi wenyewe vijana. Hizi ni fursa ambazo zipo na lazima tuzitumie. Tusipozitumia sisi, tunaona Wachina wanavyokuja. Wanakuja spidi katika bara letu la Afrika. Wanakuja spidi katika nchi yetu ya Tanzania. Tusipotumia hizi fursa, basi wenzetu watatumia hizi fursa na sisi tutaenda kuwa wafanyakazi kwenye mashamba yao, kwenye viwanda vyao, hata kwenye manyumba yao tutakwenda kuwa wafanyakazi wao. Lakini kwa nini tu wafanyakazi wao wakati sisi tuko katika ardhi yetu, tuko katika maeneo yetu yenye kila kitu? Hivyo vijana wenzangu, hii ni fursa. Katika project hii utaona tutalima hapa, kila step ambayo tutakuwa tunaipitia mtakuwa mkiona. Mkiona nini kinaendelea kuanzia mwanzo, kama ilivyokuwa katika project yetu ya Bachuba. Tulitumia lugha ya Kiingereza kwa sababu project nyingi tulikuwa tunahamasisha wale wa Afrika wenzetu walioko nje waweze kurudi Afrika na kuungana na sisi. Ndio maana katika video zetu nyingi mwanzo tumetumia lugha ya Kiingereza. Lakini kutokana na ushauri wenu na comment zenu, tutakuwa tunatengeneza video aina mbili. Video ya Kiswahili kwa ajili ya Watanzania wenzetu na ndugu zetu, pamoja na video za Kiingereza kwa ajili ya wale wenzetu waliokimbia Afrika na kuamini kwamba Ulaya kuna maisha mazuri, alihali kule wanazidi kuteseka na kuumia. Tukiwaambia rudini Afrika, tuijenge Afrika yetu. Rudini Tanzania, tuijenge Tanzania yetu. Vijana tunaweza kuibadilisha Tanzania, vijana tunaweza kuibadilisha Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza. Sisi watazamaji wa Bachuba Online TV, hii ni sehemu ya project yetu ya Bachuba
ambayo tunaandaa shamba kwa ajili ya kutengeneza chakula cha mifugo. Lakini pia kutokana na hizi projekti zetu, vijana wengi wanaweza wakajifunza kwamba sio lazima mtu uajiriwe ndipo uweze kufanikiwa. Hapana, mafanikio yanaweza kuwa kwa kutengeneza ajira. Yaani unaweza ukawa una project au una mradi ambao unaweza kutengeneza ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo tunaomba muendelee kusubscribe, kuendelea kutembelea channel yetu ya Bachuba Online TV ili muweze kupata vitu vingi vizuri kama hivyo. Asanteni. Karibuni wapenzi watazamaji wa Bachuba Online TV. Leo tuko katika shamba moja hivi ambalo ni moja ya project za Bachuba project. So kitu ambacho nitaka ni share na nyinyi leo kidogo ni kuhusu jinsi ya kuziona fursa kama vijana. Unajua vijana wengi sana tumeamini katika hicho kitu ambacho tunakiimba kila siku kwamba tuajiriwe ndio tuishi vizuri. Lakini hii Bachuba project ni moja darasa ambalo linaweza likakusaidia wewe kijana kama mimi kutambua fursa. Moja ya kitu ambacho mimi binafsi nimejifunza kuhusu hii kupitia Bachuba project ni kufananisha mazingira na fursa. Yaani mazingira yako yanakupa nafasi kwenye fursa zipi? Yaani mazingira yako yanaweza kusupport kitu gani wewe kufanya tofauti na kazi ambazo tumezizoea kila siku. Kwa mazingira yetu haya tulioko huku Tanzania Bachuba, tumeona ufugaji kwa ukanda ambao tuliopo na kilimo unafaa, na ndio maana tumechukua uamuzi huu wa kufuga na kulima. Kwa hiyo ningependa kushauri wewe kijana mwenzangu uliyoko mikoani au nje ya nchi ya Tanzania, angalia mazingira uliopo yanafaa usapoti nini. Kama ni ufundi basi fanya ufundi, kama ni ufugaji kama Bachuba fanya ufugaji, kama kilimo pia fanya kilimo. Hii yote itakusaidia wewe kufikia malengo yako. Unaweza kupitia ufugaji au kilimo kufikia kule ambako wewe unataka, ukiachilia mbali kusubiri ajira ambazo unazifikiria. Kwa hiyo ni hilo ambalo nilipenda nishare na wewe kijana mwenzangu. Asante kwa kuangalia Bachuba Online TV. Tunakuomba uendelee kufuatilia mlolongo wa project zetu, ukishauri na vijana wenzio wafuatilie channel yetu ya Bachuba Online TV. Asante.